أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين من المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani fillah, leo tutakuwa tuna halqa muhimu sana, tutakuwa tuna muhadhara muhimu sana ambao kwamba natamani uwafikie watu wingi zaidi na ufike katika idadi kubwa zaidi, kwa sababu ni maudhui ambayo kwamba inatuhusu sote, kwa sababu inazungumzia kadhia ambayo kwamba imekuwa ikitusumbua na ikitutatiza kwa muda mrefu sana. Unwani ya darasa ya leo tutakuwa tunazungumzia, je, ni kweli kuna kitu kinaitwa madhehebu ya Salafi? Yaani tutazungumzia uhalisia wa madhehebu ya Salafi. Kuna kitu kinaitwa madhhabu salaf. Je, kuna kitu kinaitwa fahmu salaf? Yaani je, kuna kitu ambacho kama kinaitwa ufahamu wa wema waliotangulia, na kuna madhehebu ya wema waliotangulia ambayo kwamba baadhi ya watu ndo wanadai kwamba wanayawakilisha madhehebu hayo, na kuna ufahamu ambao kwamba unaitwa fahamu salaf, yaani ufahamu wa wema waliotangulia. Wao watu hao au kikundi hicho kinadai ya kwamba ndio kinawakilisha ufahamu huo na ndio kinaakisi na kuishi huo ufahamu ambao kwamba wameuchukua kutoka kwa wema waliotangulia. Ni upi uhalisia wa mambo kama haya na ni upi uhalisia wa kadhia kama hii? Kwa sababu imekuwa ni kadhia ambayo kwamba sasa jamaa wanaitumia kama ni mtego wa kuwatega watu, kama ni ndoano, kama ni nyavu ya kuwavuna wafuasi na kuvuna idadi kubwa zaidi ya wafuasi, kwa kusema kwamba sisi haya tunayozungumza au itikadi zetu hizi ndizo zile zile itikadi za wema waliotangulia. Na maskini ya Mungu, watu ambao kwamba ni awama, ambao kwamba hawajasoma, watu wa kawaida, wanaona kweli bwana, hatuna budi, lazima tufuate haya, kwa sababu tusipoyafuata haya tutakuwa ni wapotevu, tukihalifu haya tutakuwa ni watu wa motoni, wama ila dhalik. Kwa hivyo darsa leo ni darsa si kama darsa zingine, au ni unwan ambayo kwamba sio kama anawin zingine ambazo kwamba tumekuwa tukiziishi nazo katika mfululizo wa mihadhara ya as-salafiyya al-wahabiyya. Yaqulu al-imam hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumikum amin. عدم مصداقية كلمة سلفي أو سلفية وعدم صحة انتسابهم للسلفية. أسمع عدم مصداقية كلمة سلفي أو سلفية، kukanusha au kutokuwepo na ukweli wa neno salafi. Yani ukisema salafi ni mtu ambaye kwamba anajinasibisha na aliyepita, au salafia yani ni kikundi ambacho kwamba kinajinasibisha na watu fulani ambao kwamba wanaitakidi wao ni wema waliopita. Wa adamu sihhati intisabihim lisalafia, na kutokuwako na usahihi wa kujinasibisha kwao na wema waliotangulia. Yani kwanza katika unwani hii tunaelewa kwamba hakuna misdaqiya, hakuna ukweli wa neno salafi. Yani mtu akisema mimi ni salafi, hakuna ukweli wa neno hilo. Yani sawasawa leo mtu aibuka asema ana sahabi, ukimuuliza kwa nini unajinasibisha na sahaba, mimi ndio naakisi, mimi ndiye nawakilisha ile itikadi waliokuwa nayo masahaba, utamuelewa? Ndio maana ya unwani kama hii.
Yadai alwahabiyun, wanadai mawahabi, biannahu, ya kwamba yajibu fahmu alkitabi wa sunna, inapasa kukifahamu kitabu na sunna, bifahmi salaf, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wahum bidhalik, na wao kwa hilo, ya'tabiruna fahma salafi, wanazingatia ufahamu wa waliopita, min aladillati shar'iyya, ni katika dalili za sharia, alwajib ittiba'uha, ambazo kwamba ni wajibu kuzifuata. Wa qawluhum hadha, na kauli yao hii, yatadhammanu mughalatatain, inakusanya makosa mawili. Sisi tunafahamu ya kwamba al-adillatu shar'iyya, dalili za kisheria, dalili ambazo kwamba au marejeo ambayo kwamba sisi tunachukua sheria kutoka katika marejeo hayo, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ijma' ya ulama sawa sawa waliopita au wa mwanzo, wa katikati na wa sasa hivi. Ijma' yote inazingatiwa. Na ya nne ni al-qiyas. Hizo ndio masadiru tashri'. Ama fahmu salaf sio katika masadiru tashri', wala hakuna kitabu chochote cha usulul fiqh. Usulul fiqh ambayo kwamba ndiyo sayansi ya sheria, usulul fiqh ambayo kwamba ndiyo sayansi ya elimu ya sheria, hakuna kitabu chochote kilichoashiria ya kwamba kuna kitu kinaitwa ufahamu wa wema waliotangulia ni katika dalili za sheria. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba wamelizua mabwana hawa kwa ajili ya kujizolea wafuasi wao. Wajiita ni watu wa sunna, wajiita ni watu wa kupinga bid'a, lakini uhalisia kwamba katika watu ambao kwamba wenye kueneza bid'a ni wao, na katika bid'a zao mashuhuri zilizoenea ni hii kuzusha ufahamu wa wema waliotangulia. Alula, kosa la kwanza, anna salafa, ni kwamba salaf ghairu muttafiqin, salafi hawajakubaliana fi fahmi almasaili, katika kuyafahamu masuala ya kisheria. Yani hakuna ufahamu mmoja ambao kwamba wamekubaliana wema wote waliotangulia kufahamu masuala ya kisheria, hakuna kitu kama hicho. Falaysa lahum madhhabun muwahhadun, hawana madhehebu moja maarufu na ambao kwamba inayofahamika, hata yasiha, mpaka iswihi an yuqala, kusemwe madhhabu salaf, kwamba haya ndio madhhabu ya salaf, au fahamu salaf, au huu ndio ufahamu wa wema waliotangulia, au yajibu fahmu al-umur, au inapasa kufahamu mambo bifahmi salaf, kwa fahamu ya wema waliotangulia. Yani hicho kitu hakipo kabisa katika ulimwengu wa vitu vilivyo kwako. Sasa ikiwa kitu hakipo, vipi utalazimisha watu kufuata kitu ambacho kwamba ni adam? Kaifa tulzimu an-nasa ala ittiba'i al-adam? Fahamu salaf adam haipo. Wa kutubu al-hadithi, na vitabu vya hadithi, wal athar, na athar. Al-athar yutlaqu ala al-hadithi wa ala aqwali as-sahaba. Kusema athar inakuwa mara nyingine ni maneno ya masahaba peke yake, lakini mara nyingine inakuwa ni inaenea maneno ya masahaba na maneno ya wasuku na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baina ya neno al-hadith na athar kuna umum wa khusus al-wajhi. Wanaelewa losoma mtakutoa ka kitabi al-musannaf, kama kitab cha al-musannaf للحافظ عبد الرزاق، الحافظ عبد الرزاق. وكذلك في كتاب المصنف، كتاب المصنف لابن أبي شيبة، الإمام ابن أبي شيبة، فيهما نماذج، ndani ya vitabu hivi viwili kuna mifano mutaaddida mingi, min ikhtilafi salaf, kutokamana na kutofautiana wema waliotangulia, wa ahli alquruni thalatha, na kutofautiana kwa watu wa karne tatu, fil masaili shar'iyya, katika masuala ya kisheria. Wa sanadhkuru ba'da qalilin, tutataja baada ya muda mchache insha Allah taala, baadhi al-amthilati allati, baadhi ya mifano ambayo kwamba tuthbitu ikhtilafa salafi, inayothibitisha kutofautiana kwa wema waliotangulia, fi masaila aqadiyya, katika masala ya kiitikadi, wa ghairiha, na mengineyo, fi faslin khasin, katika faslu mahsusi. Wa billahi ta'ala tawfiq, na tawfiqi yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa haulai alladhina, na hawa ambao kwamba yad'una an-nasa, wanawalingania watu, ila fahmi salafi, kufuata ufahamu wa as-salaf waliotangulia, narahum, tunaona,
yunafiruna fahma al-a'immati al-arba'a, wanawakimbiza watu katika ufahamu wa maimamu wanne, lilmasaili shar'iyya, ufahamu wa maimamu hao katika masala ya kisheria, wayahuthuna, na wanawahimiza watu imma ala taqlidihim, ima kuwafuata wao, fi fahmihim lilumuri, katika kufahamu kwa mambo, au ala fahmi unasin, au wanawahimiza kufuata ufahamu wa watu baada alquruni thalatha, baada watu ambao kwamba walikuja baada ya karne tatu, almusammati, ambazo kwamba zinaitwa biquruni salaf, kwa karne za waliotangulia, kafahamu Ibn Taymiyyah, kama ufahamu Ibn Taymiyyah wa Ibn Baz wal Albani. Hawa watu wanajigonga sana katika itikadi yao hii au katika madai yao haya. Mara utasikia sisi tunalingania watu kufuata ufahamu wa wema waliotangulia, sisi kadha, sisi ni salafa, salafia, talafia, kadha kadha kadha, kelele hizo maarufu. Lakini kuna baadhi ya masail ambayo kwamba ni mingi tu, wakhalifu ufahamu wa Abu Hanifa, wakhalifu ufahamu wa Imam Shafi, wakhalifu ufahamu wa Malik na wengine katika immatu salaf, ambao kwamba walikuwa katika zile alqurunu thalatha, karne tatu ambazo kwamba zinaitwa almufadhala, zilizofadhilisha. Utasikia sisi hatumfuati mtu, dini ya Allah haitaki mtu kadha. Huku mwasema mwafuata ufahamu wa salaf, wema waliotangulia. Huku kuna masaili mengine wakikhalifu matamanio yenu, wasema hatutaki watu. Sasa hawa as-salaf ni malaika au ni majini au ni mashaitani? Hao salaf mnaofuata? Salaf wakisema salaf hawakusudii ahlul quruni thalathati al-mufaddala, wakusudia kikundi fulani cha watu fulani wenye mirengo fulani, wenye fikra fulani, ambao kwamba wao ndio waliwachagua kuwa ni viongozi wao, wakawavisha vazi au wakawavisha nembo kwamba hao ndio as-salaf, hao ndio watangulizi wema. Wengine hata si katika watu wa karne tatu, kwa sababu ukisikia kidogo qala Ibn Taymiyyah, kidogo tu qala Ibn al-Qayyim, kidogo qala Ibn Baz, kidogo qala Ibn Uthaymin, kidogo qala Fawzan, kidogo qala Luhaidan, kidogo qala Suhaiman, kidogo qala Shaitan, wa hakadha. Kwa sababu hata majina ya mashekhe zao utasikia Fawzan, utasikia Uthaymin, utasikia Luhaidan, utasikia sijui Fawzan, sijui kadha. Angalia Fawzan, Luhaidan ni katika wizani, katika lugha ni katika wizani wa Shaitan. Shaitan, Fawzan, Luhaidan, yani majina mashekhe zao wizani wake katika lugha ni wizani wa Shaitan, wa hakadha. Kwa hivyo hawa ndio as-salafu salih ambao kwamba wanawakusudia, na hilo litatabayan katika muhadhara huwa kwamba hakuna kitu kinaitwa fahamu salaf. Walmughalatatu thaniya, kosa la pili, annahu ni kwamba laysa fil kitabi wa sunna, hakuna katika kitabu na sunna, dalilun, hakuna dalili, yufidu, inayojulisha, annahu, ya kwamba yajibu ta'tilu uqulina, hakuna dalili inayosema kwamba inapasa kuziatilisha akili zetu, yani kuto kuzifanyisha kazi akili zetu, allati, ambazo kwamba wahabana Allah subhanahu wa ta'ala iyaha, akili ambazo kwa Mwenyezi Mungu ametupa hizo akili kama zawadi, wafahmul kitabi, na kufahamu kitabu, wa sunna, na sunna, bifahmi ghairi, na kufahamu wengine wasiokuwa sisi, maadama mdo kuwa analmara, kwamba mtu wasala ila darajati alfahmi, amefika katika daraja ya kufahamu masaili ya mwenyewe, wal ijtihad. Hakuna dalili katika Qur'ani wala sunna ambayo kwamba inasema jamaa, ziatilisheni akili zenu, fungeni akili zenu, msizifanyishe kazi, musijaribu kufahamu Qur'an na sunna kwa ufahamu wenu, fahamuni kwa ufahamu Ibn Bazi, Ibn Uthaymeen na Ibn Taymiyyah na Barbahari, sijui na Ibn Qayyim, sijui na Shaitani gani. Hakuna dalili hiyo. Ni kwamba mtu yoyote alofikia daraja ya ijtihadi, alofikia kufahamu masuala ya kisheria mwenyewe mubasharatan, huyo halazimishi kufuata ufahamu wa mtu yoyote, awe katika karne ya kwanza, awe katika karne ya pili, awe katika karne hii. Anaweza kufahamu kulingana na ufahamu aliyompa Allah tabaraka wa taala.
lakini hakuna dalili kwamba lazima mfahamu kwa ufahamu fulani. Nyinyi mwajiita ni watu wa sunna, hakuna dalili katika sunna hiyo. Bal tunasema lihaulai, kwa hawa bwana wanawalazimisha watu kufuata madhehebu ya salaf, inna nusus ash-shar'iyyata, hakika dalili za kisheria, hakika maandiko ya sheria, tukhatibuna mubasharatan, yanatukhutubia sisi mubashara, hakuna kona kona, kwamba lazima mpite kwa fulani, linafahama maandiko yanatuhutubia sisi mubashara ili tupate kufahamu awamir Allah ta'ala, amri za Allah tabaraka wa ta'ala, wa nawahiyahu, na makatazo yake, duna tahrifin, pasna kubadilisha muradi wa Mwenyezi Mungu, au tahwili laha, au kubadilisha na kuchakachua maana iliyokusudia na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qawlu Allah ta'ala, mfano qawli Allah tabaraka wa ta'ala fi ayatin kathira, katika aya nyingi. Mathalan, mfano Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini. Mwenyezi Mungu atuhutubie sisi moja kwa moja, kwamba hapa azungumza na watu wenye imani, basi na kuficha kwa ufahamu wa salafi wala talafi wala kalafi, la, mubasharatan yozungumza na sisi. Amun, aya hii yaenea, yashmalu salafa, inawaenea waliopita, wal khalafa, na waliowafuatia baada yao, wal mutaqaddima, inaenea waliotangulia, wal mutaakhira, waliokuja nyuma, ila qiyami saati, mpaka kusimama kiyama. Hakuna masala kwamba lazima upite kwa fulani fulani, la. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini. Allah tabaraka wa taala azungumza na sisi mubasharatan, hazungumzi na salaf kwamba wao ndio mabalozi wetu watufikishe sisi. Hakuna kitu kama hicho. Bal yaqta'u shaghaba, bal aya hii na mithili yake ambapo kwamba atahitaji hapa tabani, bal yaqta'u shaghaba, bali inakata fitna na mzozo, fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya, qawluhu ta'ala, qawli yake Allah tabaraka wa ta'ala, walau radduhu, lau wangelirejesha hilo jambo lilowatatiza, ila rasuli, kwa mtume, zama za uhai wake ilikuwa anamwendea mwenyewe, lakini baada ya kutawafu, manake sunna, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale ambao kwamba wenye mamlaka miongoni mwao. Ulul amri si watawala hawa ikhwani, kwamba rais au waziri, na ulul amri waliokusudiwa ni watu wenye mamlaka kwetu sisi katika masuala ya dini. Hao ndio ulul amri waliokusudiwa. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina, wangelifahamu hilo jambo wale ambao kwamba yastambitunahu, wenye kufanya kazi ya kuling'amulia hukumu yake, minhum, miongoni mwao. Hakusema mina salaf au al-khalaf, la'alimahu alladhina yastambitunahu minhum. Maana hii inatuambia mtu yoyote alofikia katika daraja ya istinbat, katika daraja ya ijtihadi, aweza kujitolea hukumu mwenyewe kutoka katika kauli ya Allah tabaraka wa taala au katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa sarihun, hii kwa wazi, bi anna ilma, ya kwamba elimu au fahamu ahli al-istinbat, wa watu wa istinbat, yani kungamua masala, wa humul mujtahidun, ambao kwamba ni mujtahidun fi kulli asrin, katika kila zama, wa misrin, na katika kila mji, mu'tabaru, ufahamu wao unazingatiwa. Hakuna kifungu cha kwamba lazima ufahamu kina fulani. Walam yukhassa dhalika bisalaf, kauli ya Allah hii haijahusisha na wale watangulia peke yake, haithu lam yaqul, kwa namna ambako Mwenyezi Mungu hakusema bi anna ahla al-istinbat, ya kwamba watu istinbat min salaf, miongoni mwa salaf, humul ladhina, ndio ambao kwamba ya'lamuna al-ahkama, wanazifahamu hukumu, wayafahamunaha, na wanazifahamu, duna ghairihim, kinyume na wengineo, min al-khalaf, kutokana na wale waliokuja baada yao. Hakuna kitu kama hicho. Wa fi hadha, na katika kauli Allah hii, dalilun wadhihun, kuna dalili iliyo wazi, ala hadmi al-istidlal, juu ya kuvunja kutolea dalili, bifahmi salafi, na ufahamu wa salafi, yani wa watangulizi. Wa fi hadha, yani katika kauli ya Allah aliyotaja, dalilun wadhihun ala hadmi al-istidlal bifahmi salafi,
wa ja'alihi, na kuijalia, yani na kuufanya huu ufahamu wa salaf ahad al-adillati shar'iyya, ni moja katika dalili za kisheria. Yani kauli ya Allah hii inaonyesha wazi ya kwamba hakuna kitu kinaitwa ufahamu wa salaf, bali mtu yote alofikia katika daraja ya ijtihad na istinbat, awe katika zama zozote, anazingatiwa kauli yake, wala hakuna kabisa madai ya kwamba ufahamu wa watangulizi wema ndio kitu ambacho kwamba yatakana tukifuate hiki na kukiongeza katika dalili za sheria. Hakuna kitu kama hicho, bali sawabu, bali usawa, ayuqala, ni kusemwa, inna fahma almujtahidina, hakika ufahamu wa mujtahidun, sawaun, sawa sawa, kanu min alkhalaf, wao ni katika khalaf. Khalaf ni wale waliokuja baada ya salaf, yani baada ya watu wa karne tatu waliokuja baadaye wanaitwa alkhalaf, au min as-salaf, au wao ni katika as-salaf. Mu'tabarun, ufahamu wao unazingatiwa shar'an, kisheria, binisbati lil'ami, kwa awam, kwa mtu wa kawaida. Yani hili tunapozungumza kwamba ufahamu wa watu wa ijtihadi unazingatiwa, sio kwa mujtahiduna wenzao, binisbati lil'ami, hili ni kwa mnasaba wa wale watu ambao kwamba wasiokuwa wasomi wakubwa, ni watu wa kawaida. Alladhi, amia, ambaye kwamba yani mtu wa kawaida ambaye kwamba lam yataahal li fahmi al-ahkami, ambaye kwamba bado hajafikia kufahamu hukumu za sheria, min alkitabi, kutoka katika kitabu, wa sunnati, na sunna, mubashara, basi na kupita kwa mujtahidun. Wa ijma'u haulai almujtahidin, na ijma', makubaliano ya hao mujtahidun, fi ayi asrin, katika zama zozote, min al-usuri, katika zama, sawa sawa, fi zamani salaf, wao ni katika zama za salaf, amil khalaf, au katika zama za khalaf, huwa almu'tabar, ufahamu wao ndio wenye kuzingatiwa shar'an, kisheria, wa huwa min al-adillati shar'iyya, na ni katika dalili za kisheria, ijma'. Wama siwa dhalik, na kitu kingine au masala mengine sio kwa haya tuliyotaja, hadha yanu, ni porojo tu, ya kwamba lazima utuletee ufahamu Ibn Taymiyyah, lazima utuletee ufahamu wa kitu fulani. Hakuna kitu kinaitwa madhehebu ya salaf. Hizi ni porojo tu za watu, wamekaa wenyewe wametunga, basi uzi mtupu. Thumma, kisha, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, fi kitabihi al-azizi, katika kitabu chake kitukufu, yaqul, anasema, fa in tanaza'tum, mkizozana, mkikhitalifiana, fi shay'in, katika kitu chochote, farudduhu, kirejesheni kitu hicho, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, wa rasul, na mtume. Hakusema, walam yaqul, Mwenyezi Mungu hakusema rudduhu, kirejesheni hicho kitu, ila fahmi salafi lahu, kirejesheni kwa ufahamu wa salafi katika kitu hicho. Farudduhu ila Allahi wa rasul, kirejesheni kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili mpate hukumu. Ingekuwa ufahamu wa wema waliotangulia au ufahamu wa watangulizi ni katika dalili za sheria, angesema farudduhu ila Allahi wa rasuli wa ila madhhabi salafi au ila fahmi salaf. Wanyamwezi, mnanielewa? Wa yuayidu hadha, na inalitilia nguvu hili, ma jaa, hadithi iliyokuja, fi sahihi al-Bukhari, katika hadithi katika sahihi ya Imam al-Bukhari, wa ghairihi, na wengine wasiokuwa Bukhari, an Abi Juhayfa, kutoka Abi Juhayfa, qala, amenena, qultu li Ali, nilimwambia Sayyidina Ali ridwanullahi alayhi wa alayhi salam, hal indakum kitabun, je, nyinyi ahlul bait mna kitabu kingine kisiokuwa Qur'ani? Qal, Ali akasema, la, hapana, illa kitabullahi, hatuna isipokuwa ni kitabu cha Allah, au fahamun, au fahamu, u'tiyahu rajulun muslimun, ufahamu ambao kwamba amepewa mtu Muislamu. Allah, angalia maneno mazito haya Imam Ali bin Abi Talib, babu madinati al-ilm, a'lamu ahli al-ardi ba'da rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa atqahum. Asemaje? Au fahmun u'tiyahu rajulun muslim, hatuna isipokuwa ni kitabu cha Allah, manake na sunna, na ufahamu ambao kwamba alopewa na Allah tabaraka taala mtu Muislamu. Hakusema au fahmun u'tiyahu rajulun min as-salaf,
Allah. Qult, nimenena. Al-Imam huyo, maneno Imam. Walam yuqayyid dhalik, wala hakulifungiza hilo la ufahamu bisalaf, na salaf. Falam yaqul, hakunena illa fahma salaf, isipokuwa ufahamu wa salaf, lilkitabi wa sunna, kwa kitabu na sunna. Bal qal, bali linena fahmun, ufahamu, u'tiyahu rajulun muslimun, amepewa ufahamu wa mtu Muislamu. Wa hadha, na hili ya umul muslimin, yani hili la hadithi lilokuja katika hadithi ya Imam Ali linawaenea Waislamu fi kulli asrin, katika kila zama, wa misrin, na katika kila mji. Wala yakhtassu bisalafi, wala halihusiki na salaf peke yake. Faman ta'ahala lilfahm, mtu ambaye kwamba atakuwa amefikia kufahamu, kana lahu dhalik, itakuwa nafaa kulifanya hilo. Walaysa li ahadin, wala hakuna ruhusa kwa mtu yoyote, ayulzimahu, amlazimishe, bifahmi salaf, kufahamu kwa ufahamu wa watangulizi. Wanataqidu, na tunaitakidi, anna alqailina, ya kwamba wenye kusema biwujubi ittiba'i fahmi salaf, kwa wajibu wa kufuata ufahamu wa salaf, mutakhabituna mutanaqidhun, ni wenye kugongana, ni wenye kuzongana fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya. Wajaa fi alhadithi sahihi, na imekuja katika hadithi sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasema mathalu ummati, mfano umma wangu, mathalul matar, ni mfano wa mvua, la yudra awwaluhu, haifahamiki kwamba mwanzo wake khairu, ndio bora zaidi, am akhiruhu, au mwisho wake. Fahadha, basi hadithi hii, kama tara, kama unavyoona, fi tasrihu, ndani yake kuna kuweka wazi, bi anna lil khalafi fadlan, ya kwamba khalaf wana fadla, aidan vile vile kama lisalaf, kama walivyokuwa salaf pia wana nini, wana fadla ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala amewahusisha nazo. Allah, sallu ala alhabib. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nirudie hadithi, maana ni nzuri sana. Wajaa fi alhadithi sahihi, imekuja katika hadithi sahihi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu ummati, mfano umma wangu, mathalu almatar, ni mfano mvua, la yudra, haifahamiki, awwaluhu khairun, mwanzo wa hiyo mvua ndio bora, am akhiruhu, au mwisho. Hii mvua ikinyesha, hatujui mvua ambayo kwamba itakayootesha mazao, itakayonawilisha mazao, ni ile mvua ya mwanzo au mvua ya mwisho, haifahamiki. Kwa hivyo ndo umma huu. Kwa hivyo huenda wale hawa mwisho wakapewa mambo ambayo kwamba wa mwanzo hakuyapewa, inawezekana. La yudra awwaluhu khairun am akhiruhu. Kwa hivyo masala ya kufungiza ubora na kufungiza elimu na kufungiza ufahamu kwamba kina fulani tu, hilo suala katika dini ya Allah halipo. Hadha, basi hadithi kama tara, kama unavyoona, fihi tasrihun, ndani yake kuna kuweka wazi, bi anna lil khalafi fadlan aidan kama lisalaf. وقال الحافظ ابن الجوزي، amesema الحافظ ابن الجوزي في دفع شبه التشبيه، katika kitabu chake Dafu Shubah at-Tashbih. وقد سئل الإمام أحمد، na hakika ameulizwa Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal aliulizwa an mas'alatin, kuhusiana na masuala fulani, faafta fiha, akatoa fatwa, akajibu masuala hayo. Faqila lahu, kaambia Imam Ahmad, hadha, jibu hili ulolisema, la yaqulu bihi Ibn al-Mubarak, mbona Ibn al-Mubarak hasemi au haitakidi kama ulivyosema wewe? Yani mbona umeenda kinyume na al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, na huyu ni katika as-salaf? Faqal al-Imam Ahmad, akasema Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak, lam yanzil min as-samaa, Allah, hakuteremka kutoka mbinguni. Haya maneno ya Ahmad bin Hanbal yafaa yaandikwe na wino wa dhahabu. Ibn al-Mubarak lam yanzil min as-samaa, yani pamoja na kumheshimu kwetu Abdullah ibn Mubarak, lakini huyu hakuteremka kutoka mbinguni. Hata tuseme bwana, huyu ufahamu wake ni maasum, umehifadhiwa na Allah, huwezi kukosea, ni lazima tumfuate yeye kwa sababu ufahamu wake amepewa na Allah kutoka huko, ameshushwa.
maneno mazito sana. Qult, nasema al-Imam ay anakusudia Ahmad bin Hanbal anna fahamu salaf, ya kwamba ufahamu wa salaf laysa bihujja, si hujja yalzamuna al-amalu biha, ambayo kwamba inatulazimu sisi kuifanyia kazi hujja hiyo, binadhari kwa mtizamo wa Ahmad bin Hanbal. Katika hashia nambari 76 katika hasha nambari 76, wa min al-gharib al-ajib, na katika mambo mageni, mambo ya ajabu yanakikusudia, an najida haulai alladhina, ni kuwapate hawa ambao kwamba, yani katika mambo mageni, yani katika mambo yenye kushangaza ni kuwapata hawa ambao kwamba yatadhaharuna, wanajidhihirisha na kujionyesha, bid'awa, ya kwamba walingania watu ila madhhabi salafi, kufuata madhehebu ya salafi, wa ila fahmi salafi, na kufuata ufahamu ya salaf, ufahamu wa salaf, yatakhabatuna wa yatanaqaduna, wanajigonga gonga na wanajizonga zonga, fi hadhihi alqadhiya, katika kadhia hii ya madhehebu salaf na ufahamu wa salaf, jiddan, wanajigonga sana. Wa min dhalika, na katika hilo, annana naqra, yani katika hilo la kujigonga hawa mabwana wanajiita masalaf, annana ni kwamba sisi naqra, tunasoma ala aghlifati kutubi kathirin minhum, tunasoma katika magamba ya vitabu vingi vya watu miongoni mwao, wa khasatan al-Albani, hasa Albani, tunasoma katika vitabu vyake na wafuasi wake, anna min ususi da'awatihim, ya kwamba katika misingi ya da'wa yao ni fahamul kitabi, ni kufahamu kitabu, wa sunna, na sunna bifahmi salaf, kufahamu salaf. Katika vitabu vya Albani vingi andika hilo katika magamba ya vitabu vyake. Wa ba'dhum yaqul, na baadhi yao wanasema, ala nahji alladhi, kufahamu kitabu na sunna katika mwongozo ambao kwamba kana alayhi salaf, walikuwa juu yake salaf. Thumma najidu ahadahum, kisha baada ya hapo tunampata mmoja katika wao, wa huwa min muridi wa talamidhi Sheikh al-Mutanaqidh, na huyo mmoja katika hao tunawapata ni katika wafuasi na wanafunzi wa Sheikh mwenye kujigonga gonga. Sheikh wa wenye kujigonga ni Albani. Hakuna kiumbe mwenye kujigonga katika masala ya kisheria kama Albani. Wa huwa min muridi wa talamidhi Sheikh al-Mutanaqidh nafsihi, yunaqidhu dhalik, anaivunja kauli hii ya ufahamu wa salaf. Fayaqul, anasema huyo mwanafunzi wa Albani, fi risalati lahu, katika kijitabu chake, samaha, alichokiita al-insafu fi ahkam al-i'tikaf, sahifa ya 35, tabu al-maktabati al-islamiyya Amman, chapa ya al-maktabatu al-islamiyya Amman al-Urdun, Jordan, chapa 1407 Hijria. Maana su anasema neno haya, zidisha katika hizo hoja tulizozitaja, zida ala dhalika, yani zidisha juu ya hilo tulilolitaja, annana, ya kwamba sisi lasna mutaabbadina bifahmi ahadin, ya kwamba sisi hatulazimishi kufuata ufahamu yoyote wa yoyote, kaina mankana, yoyote awe atakavyokuwa, sawauna kana ibn Mas'ud, sawa huyo mtu ambaye kwamba tunalazimisha kufuata ufahamu wake, au ni Ibn Mas'ud as-sahabi, Ibn Mas'ud sahaba, am ghairahu, au mwingineyo. Asema sisi hatulazimishi kufuata ufahamu wa yoyote, sawa au ni Ibn Mas'ud, yani sawa au ni sahaba au asiyo sahaba. Inma nahnu, hakika si linginelo sisi, ta'abbuduna binasi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sisi tumwabudu Allah tabaraka wa taala kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, athabiti anhu, yaliyothibiti kutoka kwake Allah. Huku mwasema mfuate ufahamu wa salaf, huku ufahamu wa salaf umegongana itikadi zenu, sisi hatulazimishi kufuata ufahamu yote. Ndio muone kwamba hawa watu, haya madai wanayodai ni ndoano tu na ni nyavu tu ya kuwawinda nyinyi ambao kwamba hamsomi, nyinyi ambao kwamba si wasomi, nyinyi ambao kwamba haya masuala hamuyafahamu. Ndio maana yake tumeweka mihadhara ya namna hii kwa ajili ya kuwazindua nyinyi. Fa ya ala alajab, ajabu iliyoje! Wa ya ala
tanaqud, kujigonga kulikoje huko. Unaweza kusoma ya lal ajab wa ya lil ajab wa ya lat tanaqud wa ya lit tanaqud bil kasri wa bil fathi kilahuma sahih arabiyatan. Nafikiri ndugu zangu tunaelewana na tutafahamiana tu, tutaelewana tu, tusiwe na haraka, tusipanic. Mchezo huu hauhitaji hasira. Maulana al-Imam hafidhahu Allah ta'ala yasema, bayanun, huu ni ubainifu, annahu, ya kwamba, laysa hunaka madhhabun, hakuna madhhab, yusamma madhhab as-salafi, hakuna madhhabu ambayo kwamba inaitwa madhhabu salaf. Hakuna madhehebu inaitwa madhehebu hii ndio madhehebu ya salaf, madhehebu hii ndio madhehebu ya wema waliopita. Hakuna madhehebu hiyo. Bayanun annahu laysa hunaka madhhabun yusamma dhalika almadhhabu madhhab as-salaf. Hakuna kitu kama hicho. Innal wahhabiyyin as-salafiyyin, hakika hao mawahabi masalaf, fi hadha al-asr, katika zama hizi, yad'un, wanadai, bi anna alladhi, ya kwamba alla ambalo kwamba, yaqulunahu, wanalisema, min ara'in, kutukamana rai, wa aqwalin, na aqwal, huwa madhhabu salaf, ndiyo madhehebu ya salaf, ndiyo madhehebu ya watangulizi wema, tamwihan ala al-amma, kwa ajili ya kuwafanyia udanganyifu watu wa kawaida ambao kwamba si wasomi, walbusata, na watu wa kawaida ambao kwamba hawajabukua vitabu, liyurawiju alaihim, ili waeneze kwa wao, ma yuridun, yale wanayataka, ili wawalazimishe kuyaitakidi wale wanayataka, min aqwalin, kutokana na kauli, wa ara'i, na rai, mukhti'a, ambazo kwamba ni za makosa, wa qad daa haula, na hawa mabwana masalaf wamedai, wa khasa, hasa almujassima, hawa mujassima, walmushabbiha, na mushabbiha. Mujassima ni watu wanaoitakidi Allah tabaraka wa taala ana mwili. Mushabbiha ni watu wenye kumfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe wake, ambao kwamba ndio sharru khalqillah, shari zaidi ya viumbe Allah tabaraka wa taala ni watu ambao kwamba wenye kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni mwili, wenye kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu anafanana na viumbe wake, ambao kwamba ni hao wajitao sasa hivi masalaf au mawahabi au ansaru sunna, ambao kwamba hawa ndio kilabu ahli nar, ndio mbwa wa watu wa motoni. Hawa mujassima au hawa mushabbiha, moto zinapita nje huko. Sallu ala al-habib, sallu ala al-habib. Sallu ala al-habib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kwa hivyo tunarudi, sharru khalqillah, shari zaidi ya viumbe Allah, katika makundi yote yanayojinasibisha na Uislamu, hakuna kundi ovu zaidi kama kundi la hao mujassima au mushabbiha, ambao kwamba wenye kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, ambao kwamba wenye kukhalifu Qur'ani na Sunna, ambao kwamba ndio hao wajiitao masalaf au mawahabi au ansaru sunna. Hivyo vyote ni vichaka tu, ni majina mingi tu, lakini maana ni moja tu, ni vichaka tu, hizo wanajificha. Hakuna viumbe waovu zaidi ya hawa, ndio sharru khalqillah, ndio kilabu ahli nar. Hakuna dhehebu lolote katika madhehebu yanayojinasibisha na Uislamu ovu zaidi ya hao masalafi au mawahabi. Sharru khalqillah, kilabu ahli nar. Hawa mabwana wanadai anna fahmahum, ya kwamba ufahamu wao waliochunga lilmasail, kwa masala ya kisheria, huwa madhhabu salaf, ndio madhhabu ya salaf, wa huwa almarji'u shar'i, ndio marejeo ya kisheria, alladhi, ambayo kwamba la yajuzu aludulu anhu, ndio marejeo ya kisheria ambayo kwamba haifai kuyakhalifu. Wa hum, na wao, fil waqi'i, katika uhalisia, qad adalu ani sirati almustaqim, wamekengeuka kutoka katika njia iliyonyoka, wa tariqi sawi, na njia sawa, alqawimi, iliyonyoka. Liannahum, kwa sababu wao, tarakul kitaba, wamekiacha kitabu, wa sunna, na sunna, wa fahama alarabi lahuma, na ufahamu wa Arabu
waliofahamu katika kitabu na sunna. Maana huwezi kufahamu kitabu na sunna mpaka ujue lugha ya Kiarabu. Waraahum dhihriyan, wameacha ufahamu wa Qur'ani na sunna kulingana na kawaidi za lugha, wameziacha hizo zote nyuma ya migongo yao. Maatimadihim, pamoja na kutegemea kwao, yani wameacha haya mambo ya msingi wakaja kutegemea ala sarabin biqi'a, wamekuja kutegemea mangati ya kwenye maporomoko. Biqi'a ni wasema ni al-ardhu al-munkhafidha, ardhi iliyo teremka, yani ardhi iliyo na kibonde. Sarab ni mangati. Mangati ukiwa jangwani hivi au sehemu ya wazi hivi, jua likiwa kali, ukiangalia mbele kule utaona kama kuna maji yanafanya yanapita. Yale ndio huitwa mangati. Ukienda pale sehemu unaona, ukifika hakuna, unaona tena yako mbele. Yani ni mambo ambayo kwamba ni danganya toto tu, hakuna uhalisia. Ikhtarauhu, yani ufahamu au jambo ambalo kwamba la danganya toto waliolizua, litamwihi, kwa ajili ya kuwahada watu. Waatamaduhu, na wakalitegemea hilo, lilkhidai, kwa ajili ya kuwahada watu, watashwihi, na kuwachafua wengine. La wujuda lahu, hili jambo halina uwepo fil waqi, katika uhalisia albatta kabisa, halipo hilo jambo linalofahamu salaf. Bal huwa khayalu, bali hizi ni mawazo tu na fikra tu, qaimun, zilizosimama fi adhhanihim, katika akili zao, wayumawihuna bihi, na wanawadanganya kwa fikra kama hiyo, ala albusata, kwa watu wa kawaida, min ghairihim, kwa wengine wasiokuwa, wa huwa qawluhum, nayo ni kauli yao, yani udanganyifu wao wenyewe uliozuliwa ni upi? Hadha madhhabu salaf, hii ndio madhhabu salaf, lazima tufuate madhhabu salaf tukitaka usalama. Salaf salaf, udanganyifu mtupu tu. Fahadha Ahmad ibn Hanbal, huyu ni Ahmad ibn Hanbal, yakulu, anasema, na Ahmad ibn Hanbal katika mambo unayotegemea, kama taqaddam, kama ilivyotangulia, kabla qalilin, kabla muda mchache. Waqad suila, na aliulizwa, an mas'alatin, kuhusiana mas'ala, faafta fiha, akatoa fatwa ndani yake. Faqila lahu, akaambiwa, hadha la yaqulu bihi ibn al-Mubarak, hilo lolisema lina khalifu itikadi ibn Mubarak, au maneno unafuata ibn Mubarak katika masala. Faqala, akasema, ibn al-Mubarak lam yanzil min as-samaa, hajateremka kutoka mbinguni. Rejea katika kitabu Dafu Shubahi Tashbih bi Kufi Tanzih al-Imam al-Hafidh Ibn al-Jawzi katika Hanabila. Ma anna ibn al-Mubarak, pamoja na kuwa ibn al-Mubarak salafun li Ahmad ibn Hanbal, ni mtangulizi wa Ahmad ibn Hanbal. Kwa hivyo ingekuwa ni lazima kufuata fahamu salaf, Ahmad ibn Hanbal ilibidi amfuate Abdullah ibn Mubarak, ilibidi asikhalifu amri yake, ilibidi asikhalifu fatwa yake, kwa sababu fahamu salaf lazima tufuate. Wa hadha al-Imam Abu Hanifa, huyu ni al-Imam Abu Hanifa, qabla Ahmad ibn Hanbal, yaqulu, anasema al-Imam Abu Hanifa, ma jaa an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yalokuja kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala ar-ra'si wal-'ain, tunayakubali kwa kichwa chetu na macho yetu. Waarabu huwa wanatumia neno hilo ala ar-ra'si wal-'ain katika kulikubali jambo moja kwa moja pasi na kupepesa macho. Wama jaa ani sahaba, na yalokuja kutoka masahaba, ikhtarna, tunachagua. Yani rai zilizotujilia kutoka masahaba tunachagua, kwa sababu wao sio katika adila tu sharia, sio katika dalili za kisheria. Alafu angalia jamaa walivyokuwa wehu wao. Kauli ya sahaba indana ahli sunnah wal jamaa, au fahamu wa sahaba indana ahli sunnah wal jamaa, laysa min al-hujaj ash-shar'iyya, si katika hoja za kisheria. Sasa ikiwa kauli ya sahaba ambaye kwamba ndio mtu karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio katika dalili za kisheria, je, kauli au ufahamu wa mengine asiyekuwa sahaba aliyekuja baada ya sahaba kwa karne moja, mbili au tatu, vipi utakuwa ni katika dalili za kisheria? Someni jamaa, elimu ina raha, elimu ni tamu, elimu ni tamu sana. Yani hakuna ladha yoyote ambayo kwamba unaweza kuifananisha na elimu. Yani wallahi mimi nikiwa hapa maktaba, yani huwa ni zaidi ya kunitoka nipeleka matembezi labda Dubai au kwenye bustani zozote au kwenye garden zozote za kidunia ambazo kwamba zinazosifika, au katika sehemu za kitalii zozote zinazosifika duniani. Siwezi kuenjoy ukinipeleka mbuga ya wanyama yote
au kwenye garden yote au kwenye beach yote ambayo kwamba yenye ustaarabu na kila aina ya kuchunga sheria, hakuna sehemu yoyote utakayonipeleka ya kujipumbaza na kutembea na kurefresh mind ambao kwamba utaniridhisha kama kuniweka katika hii maktaba. Elimu ni tamu sana. Ukisoma huwezi kuyumbishwa. Ukisoma huwezi kuchanganywa. Ukisoma huwezi kusema mbona mnatuchanganya tumfuate nani? Ukisoma unakuwa ni mtu makini, ni mtu umetulia, ni mtu mzito, umeimarika, unakuwa unananga. Unajua jahazi likiwa lichakita nanga haliwezi kwenda kule wala linatulia pale pale. Kwa hiyo mtu ukiwa na elimu unakuwa unananga. Upepo hauwezi kupeleka kulia, huwezi kupeleka kushoto, huwezi kukuperusha. Utaenda vile vile ambavyo kwamba dira ya elimu inakupeleka. Ndivyo sisi tunavyoenda. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Hakadha nasir. Asema Abu Hanifa yalokuja kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ala ar-ra's wal 'ain wama jaani sahaba ikhtarna, tunachagua wama kana min ghairi dhalik, na lingine litakalotujia lisilotoka katika marejeo hayo mawili, fahum rijalun, hao ni watu, wa nahnu rijalun, na sisi ni watu. Fahum rijalun, wao ni waume, wa nahnu rijalun, na sisi ni waume. Tabana haya wanayosema mujtahidun, sio kila mtu tu kwa maana kusema hum rijalun nahnu rijal. Haya wayasema ni ulama fuhul. Kwa maneno haya ya ukubwa lazima tuibakishe kwa ukubwa, sio kila mmoja aweza kujibandika hum rijalun nahnu rijal. Taadab, anta ma zilta sabiyan, anta ma zilta tiflan, anta ma zilta saghiran tatataffalu ala mawaidihim, la tantahil aqwalahum wala taqul bilisanihim ولا تنصب نفسك سفيرا له. لا، تأدب، توقف، اعرف مقامك وحدك. ورحم الله امرأ عرف حده ومقامه فتوقف عند حده. وسنضرب الآن إن شاء الله تعالى أمثلة، na hivi sasa tutawapigia mifano, nubayinu fiha, tutabainisha ndani mifano hiyo ikhtilaf as-salaf, kutofautiana kwa salaf, fi masaila aqadiyya, katika masala ya kiitikadi, wa umurin kathira, na mambo mingi, fi kutub al-kalamiyya, katika vitabu vya aqida, ilmu al-kalam, elimu ya itikadi, fi ilmi at-tauhid, katika elimu ya tauhidi, tadullu, mifano hiyo inajulisha, dalalatan wadhihatan, majulisho ambayo kwamba yaliyo wazi kabisa, ala subhanallah subhanallah, sallu ala al-habib, sallu ala al-habib, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Najua maktaba iko karibu na barabara hapa sasa, kwa hivyo wakipita watoto AI hapa na kwa hatuelewani. Wacha tu, wacha waenjoy na maisha, ndio watoto AI. Naam, tunarudi. Wasanadhribu al'ana insha Allah ta'ala amthilatan nubayinu fiha ikhtilaf as-salaf fi masail aqadiyya. Sasa tutawapigia mifano ambayo kwamba tutabainisha ndani yake ikhtilaf as-salaf, kutofautiana kwa salaf, fi masail aqadiyya, katika masala ya kiitikadi, wa umurin kathira, na mambo mingi, fi al-kutub al-kalamiyya, katika vitabu vya aqida, fi ilmi at-tauhid, masala hayo ni katika ilmu at-tauhid, tadullu, mifano kama inajulisha, dalalatan wadhiha, majulisha wazi, ala nasfi burhani al-mujassima, juu ya kusagasaga hoja ya hao mujassima masalaf mawahabi, alladhi atamaduha, ambao kwamba walioitegemea, wadaki dalilihim, na kuvunja dalili yao, alladhi, ambayo kwamba intahaluhu, walio itakidi na kuibeba. Maana salaf, pamoja na kuwa salaf, nasu, wameeleza, ala butlani, juu ya ubatilifu wa hii dalili, kama tulivyoeleza
kauli ya Ahmad bin Hanbal, tumenukulu kauli ya Abu Hanifa. Walajabu alujab, na ajabu ya maajabu, anna haulai almujassima, ni kwamba hao mujassima ma'addi'aihim, pamoja na kudai kwao, bi anna alladhi yaqulunahu, ya kwamba hili wanalolisema huwa madhhabu salaf, ndio madhhabu salaf, wa annahu muttafaqun, na kwamba hili jambo wamekubaliana ndani yake, wa mujma'un alayhi baina al-umma, na kwamba itikadi yao hii au madai yao haya wamekubaliana umma mzima. Najiduhum, tunawapata hum anfusuhum, wao wenyewe, qad ikhtalafu, wametofautiana fi usuli din, katika misingi ya dini. Yani kujulisha kwamba haya madai yao ni madai ya uongo ambayo kwamba hayana uhalisia. Nyinyi mnadai kwamba umma umekubaliana juu ya fahamu salaf, ulama wote wamekubaliana juu ya ulazima wa kufuata fahamu salaf. Mbona tunawapata nyinyi wenyewe watu wa fikra hii na mrengo huu mmetofautiana katika masala mingi? Hamuoni kwamba kutofautiana kwenu kunatupa mashaka juu ya ukweli wa madai mnayotupa na kutulazimisha tuyafuate, ya kwamba ni lazima watu wafuate madhehebu moja inaitwa madhhabu salaf? Hamuoni mnawatia watu mashaka juu ya ukweli wa madai yenu hayo? Kwa sababu ilibidi nyinyi watu wa mrengo huo muwe ni wamoja. Lakini uachilie mbali ya tofauti alizozitaja hapa fadilatul imam, hao wenyewe sasa hivi sio kuna salafia jadida, sio kuna salafia kadima, sio kuna salafia madakhalia, sio kuna salafia haddadia, sio kuna salafia shaytania, sio kuna salafia gani sasa? Sio kuna ansaru sunna, sio kuna hizbia, sio kuna kufria, kuna sufria. Sasa sisi hatujui tuwafuate masalafi gani. Nyinyi mmesema mnafuata fahamu salaf, manake ni ufahamu huu mmoja. Sasa ikiwa nyinyi kama walinganizi wa da'wa hii, au kama walinganizi wa fikra hii, au kama walinganizi wa chama hiki cha kitu kinaitwa fahamu salaf, ilibidi nyinyi muungane nyote katika rai zenu. Lakini mbona nyinyi kama wanachama wa chama cha salaf, mbona mmetofautiana? Sasa watu wafuate chama gani? Watu wafuate chama cha salafia kadima, au wafuate chama cha jadida, au wafuate chama cha madakhalia, au wafuate chama cha haddadia, au wafuate chama cha fauzania, au wafuate chama cha uthaiminia, au wafuate chama cha nani? Mbona mnawachanganya watu? Mbona uhalisia wenu na madai yenu au na ilani ya chama chenu yanaenda kinyume? Mmeenda kinyume na ilani ya chama. Ilani ya chama inasema ya kwamba kuna ufahamu mmoja ambao kwamba lazima umma mmoja ufuate ufahamu huo. Mbona chama kila siku zinavyozidi kwenda kinazidi kuwa na matawi mingi na makundi mingi ambayo kwamba rai zake na fikra zake huwezi kuzikusanya na kuziweka katika hema moja? Arau hadhihi alahzab allati tusammi nafsaha bisalafiyya mutanaqidha mutadhariba mutaakisa wala nastati'u an najma'a baina almutanaqidhati tahta khaymatin wahida. Rai za vyama vyenu vyenye nembo ya ufahamu wa salaf vinatofautiana. Tufuate nani? Haya ni maswali ya msingi ambayo kwamba tunawapa masalafi wote ulimwenguni. Tunapozungumza katika membari hii, tunapozungumza kutoka katika kinara hiki cha elimu, hatuzungumzi na masalafi wa Dar es Salaam peke yake, au na masalafi wa Tanga peke yake, au na masalafi wa Mombasa peke yake, au na masalafi wa Kenya peke yake, au na masalafi wa Uganda peke yake, au na masalafi wa Afrika Mashariki peke yake, au na masalafi wa Afrika peke yake, au na masalafi wa Arabuni peke yake. La, tunazungumza na wanachama wote wa chama kinachoitwa salaf popote pale walipo ulimwenguni, wawe Afrika, wawe Arabuni, wawe Amerika, wawe popote watakapokuwa, wawe katika sayari hii ya dunia, wawe katika sayari ya Mirikh, wawe katika sayari yoyote. Tunazungumza na wanachama wa chama cha salaf
popote pale walipo. Sauti yetu haipazwi kwa masalafi wa Tanzania peke yake. Tunapaza sauti yetu, tunazungumza na salaf na wanachama wa salaf wa dunia nzima. Tufahamike hivyo. Na najiduhum hum anfusuhum qad ikhtalafu fi usuli din, wametofautiana katika misingi ya dini, sio katika masala ya kifiqhi, la, katika misingi ya dini. Watabayanu fi usus at-tauhid, wametofautiana katika misingi ya tauhid. Fakaifa yad'un, vipi wanadai ittifaq as-salafi, kukubaliana kwa salaf fil masail at-tauhidiyya, katika masala ya kitauhidi. Nyinyi wafuasi wa chama hiki cha salaf mmetofautiana, vipi mnasema waasisi wenu wamekubaliana katika ufahamu mmoja? Wa hum mukhtalifuna fiha, wao wametofautiana ndani ya masala haya ya kitauhidi na misingi ya kitauhidi. Bi araihim at-tanaqudiyya, kwa rai zao zenye kujigonga, wa aqwalihim at-ta'akisiyya, na rai zao ambazo kwamba zenye kutofautiana. وهم مختلفون فيها بآرائهم التناقضية وأقوالهم التعاكسية، يعني rai zao zenye kujigonga, yani hii hadha aksu hadha wa hadha aksu hadha, yani alisema hili katika waasisi wa chama hiki cha salaf ni kinyume na aliolisema hili, na aliolisema hili ni kinyume na hili. Yani hawa ambao kwamba ni waasisi wa madhehebu haya au wa chama hiki cha salaf, hawa ambao kwamba ndiyo bodi ya wadhamini wa chama hiki cha salaf, hawa ambao kwamba ndiyo board of trustees wa chama hiki cha salaf, wao wenyewe malengo yao hayajanyoka. Yani rais au mwenyekiti wa bodi ya wadhamini asema malengo ya chama ni sisi kutoka hapa kujikusanya na kutafuta watu, tutoke hapa twende Coco Beach kila siku asubuhi, na tukienda kule tunafanya mazoezi na kusaidia watu ambao wenye matatizo kufanya mazoezi. Haya ndio malengo ya chama chetu cha salaf. Naibu wake anasema malengo yetu ya chama chetu salaf ni kutoka kila siku asubuhi na kwenda pale stage na kupika vitumbua na kugawa kwa watu wote wenye kupita. Huyo ni naibu wake. Katibu mkuu wa chama cha salaf anasema sisi malengo ya chama hiki, ewe msajili, sisi tumekuja kusajili chama hiki na yenye wafuasi wetu. Malengo ya chama chetu hiki ni kuunda chombo ambacho kwamba kitakuwa kinaenda mwezini kila mwaka. Katibu mkuu huyu anakuja muhazini, mweka hazina wa chama cha salaf. Muhazina wa chama cha salaf anasema lengo la chama chetu hiki ni kuunda timu ya mpira ambayo kwamba itakuwa inazunguka kucheza mpira Tanzania nzima, na itakuwa malengo ya mpira kama huo ni kutangaza amani na maridhiano. Jamaa, chama kimoja. Kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini sio kauli ya naibu wake. Kauli ya katibu mkuu sio kauli ya naibu wake. Kauli ya muhazini sio kauli ya naibu wake. Tufuate nani? Rudini mkajipange, bado hamjetuletea kitu ambacho kwamba mnaweza kutudanganya nacho, tukaweza kuhadaika nacho na tukakifuata. Rudini kwanza nyinyi kama wafuasi wa chama cha salaf, mwende mkajipange, mwende mkakubaliane malengo ya chama chenu, itikadi za chama chenu, ndio mje mkilete hicho chombo kwa watu, mkitangaze na mkinadi, wa ila hamtupati. Na kama bayantu, kama nilivyobainisha, baadhi ya mifano min dhalika, katika hilo, fi kitabi, katika kitabu changu al-Imam Sagaf huyo, al-musamma, kinachoitwa bil al-bishara wal ithaf fima baina Ibn Taymiyyah wal Albani min al-khilaf. Hii ni katika rasail muhimu sana za al-Imam Hassan bin Ali Saqaf, ambazo kwamba utazipata katika kitabu chake kinachoitwa Majmuu Rasail Sagaf. Acha nionyeshe. Hiki ni kitabu kinaitwa Majmuu Rasail Sagaf, ambacho kwamba kimeandikwa na al-Imam Hassan bin Ali Saqaf. Risala hii ni katika rasail muhimu sana, na biidhnillah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala
akitupa pumzi, akitupa uhai, risala hii tutarudi hapa, tutakuja hapa katika membari hii, tutaisherehesha kilma masala mpaka haya mambo yafahamike sawa sawa. Hii ni risala muhimu sana, ni risala muhimu sana kwa mtu yote anayetaka kufahamu uongo na uhadaifu wa chama hiki kinachoitwa Salaf. Bima bainahum min alkhilaf, utafahamu ndani yake mambo yaliyoko baina yao kutokamana na tofauti zao za kiitikadi. Wa yakfi hadha, na hili linatosha, ala alithbat, je kuthibitisha, annahu, ya kwamba laysa hunaka wujudu lima zamu, hakuna uwepo hicho kitu walichokidai, min madhhabi salaf, kinachoitwa madhhabu salaf, alladhi da'u haula almushabbiha, kitu ambacho kwamba uchombo ambacho kwamba uchama ambacho kwamba wamekidai hawa mushabbiha min alkhalaf, katika khalaf. Wa nahnu, na sisi hivi sasa, nadhkuru namadhija, tunataja mifano, min ikhtilafi salaf, kutokamana na kutofautiana hawa watangulizi ambao kwamba ndio bodi ya wadhamini wa chama hiki cha Salaf, fi masail aqadiyya, katika masala ya kiitikadi. Fanaqul, tunasema nini? Tukutane katika halqa au katika muhadhara unaofuata, darsa inayofuata, muhadhara unaofuata, ndiyo tutakula kiini chenyewe cha muhadhara huu. Huku kote tulikuwa tunakula tu zile nyama za pembeni, huku kote tulikuwa tunaandaa njia tu. Kiini chenyewe tutakipata katika muhadhara unaofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe pumzi, atupe siha, atupe afya, atupe uwezo tuweze kukutana tena katika halqa au katika darsa inayofuata. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.